Abuja. Wahanzi wa na makamu rais harimwa ya idara ya hazi ya rais Mustafa Said Sheikh Al Idarus. Siti Atuman, wakili Sheisiwa Shanzuan. Muridi Madihali Buru, wakili Sheisiwa Shamwan. Ali Mhaj, wakili Sheisiwa Shangazija. Ito Mhono na rais Mustafa Rahman Rahim. Uzima wa Komor, serikali ya dharura. Idara ya hazi ya hojumbe la urais. Wahansiwa mamakamu rais. Humunasaba wahe esharia mshinzi shakomor. Shaho umaha ziwizili na moja. Humunasaba waho umtsungulwa wa Mustafa Said Sheikh Al Idarus. Etarekh mwezi 30 mwezi wa 5 mwaziwizili na 21. Wahansiwa mamakamu rais harimwa ya idara ya hazi ya rais Mustafa Said Sheikh Al Idarus. Siti Atuman, wakili Sheisiwa Shanzuan. Muridi Madihali Buru, wakili Sheisiwa Shamwan. Ali Mhaj, wakili Sheisiwa Shangazija. Ito Mhono na rais Mustafa Said Sheikh Al Idarus. Sihu Yararu, mwezi wa 6 maha ziwizili na 21. Marhaba. Lasomao etori fainu hena mna iyo haluha ya Kizungu. Union de Comores. Gouvernement de transition. Cabinet de la présidence. Nomination des vice-présidents. Vu la constitution du 23 décembre 2001, vu la désignation du président de la transition, Mustafa Said Sheikh Al Idarus, en date du 30 mai 2021, sont nommés au poste de vice-président. Madame Siti Atuman, représentante de l'île d'Anjouan. Monsieur Muridi Madihali Buru, représentant de l'île de Moweli. Monsieur Ali Mwadji, représentant de l'île d'Ongazija, le président de la République, Mustafa Said Sheikh. Je vous remercie. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Uzima wa Komor, sirkali ya darura. Idara ya hazi ya hojumbe la urais. Wahansiwa mamakamu rais. Humunasaba wahe esharia mshinzi shakomor. Shaho umaha ziwizili na moja. Humunasaba waho umtsungulwa wa Mustafa Said Sheikh Al Idarus. Etarekh mwezi 30 mwezi wa 5 mwaziwizili na 21. Wahansiwa mamakamu rais harimwa ya idara ya hazi ya rais Mustafa Said Sheikh Al Idarus. Siti Atuman, wakili Sheisiwa Shanzuan. Muridi Madihali Buru, wakili Sheisiwa Shamwan. Ali Mhaj, wakili Sheisiwa Shangazija. Ito Mhono na rais Mustafa Said Sheikh Al Idarus. Sihu Yararu, mwezi wa 6 maha ziwizili na 21. Marhaba. Lasomao etori fainu hena mna iyo haluha ya Kizungu. Union de Comores. Gouvernement de transition. Cabinet de la présidence. Nomination des vice-présidents. Vu la constitution du 23 décembre 2001, vu la désignation du président de la transition, Mustafa Said Sheikh Al Idarus,
en date du 30 mai 2021, sont nommés au poste de vice-président. Madame Siti Atman, représentante de l'île d'Anjouan. Monsieur Mouridi Madihali Bourou, représentant de l'île de Moweli. Monsieur Ali Mouadji, représentant de l'île d'Ongazidja. Le président de la République, Moustapha Saïd Cheikh. Je vous remercie.